ya wahisani waliojitolea kusaidia watu wasio na uwezo wakati huu wa virusi vya corona. Kulingana na mhubiri wa dhehebu hili la Vangas Das, anasema kauli mbiu yaoni kuwa hakuna mtu yote anayepaswa kufa njaa. Mara nyingi wakipika chakula na kuwapa walio na njaa, mara nyingi watu walio katika umbali wa kilomita 10 kutoka madhehebu yao wakifaidi pakubwa. Dhehebu hili limetoa msaada wa vyakula kwa familia 1000 eneo la Goliba, Thika Mashariki. Dhehebu la Hare Krishna ambalo chimbuko lake ni taifa la India huwa linafundisha watu kubaini uwepo wa Mwenyezi Mungu. Dhehebu hili sasa likipiga hatua za kusaidia wanajamii wasiojiweza na vyakula, wakisema huu ni wito wa kiongozi wao ambaye aliguzwa moyoni kwa kuona watoto waking'ang'ania chakula na mbwa kwenye jaa la takataka, na hapo akaamuru wafuasi wa dhehebu hili kote duniani kusaidia watu wasiojiweza walio karibu nao kwa umbali wa kilomita 10. Hapo jana dhehebu hili lilitoa msaada wa unga kwa watu 1000 eneo Goliba, Thika ya Mashariki. Lavanga Das ni kiongozi wa dhehebu hili. Kula kwa kiufupi kabisa ni kwamba mwanzilishi wetu akiwa India mahali fulani aliona watoto wanaenda mahali watu wanatupa takataka, umba zikikula hapo, na watoto wanaanza ku compete na umbwa ni nani atachukua ile chakula ilikuwa imetupa kwenye pipa. Kutoka siku hiyo akasema kilomita 10 katika mahali mko na msikiti, angalieni mtu asiye akakufa na njaa. Kwa hivyo kwa sababu hiyo ndio tunafanya hii shughuli. Mariam Hatib na Hatib Hassan ni wenyeji kutoka Dula waliofaidi na msaada huu, wakisema sikukuu yao ya Idi itakuwa ya kufana. Nimeshukuru kwa hii chakula yenye tumepewa saa hizi. Ndio sikuwa na matarajio, kama najua leo naweza kupata hii sikukuu yangu ya leo, na saa hii nimefurahia na nalisha shukrani kubwa. Sikukuu yetu ya Idi imeenda vizuri kwa sababu unakuta kama mimi niko na familia kubwa, kuna bibi na tatu na watoto. Sasa kwa leo hii chakula itanisaidia, watoto watafurahia zaidi, ili itamalizika vizuri. Wazee kwa kina mama wote wakitoa shukrani zao za dhati. Ule ametuletea chakula, Mungu amweke vizuri sana, na siku ingine atuletee. Kwangu ninaweza kusema huyu Muhindi amefanya vizuri. Hiyo amefanya leo, hata Mungu atamlipa. Mwakilishi wadi ya Goliba Joachim Jama aliyeshuhudia zoezi hili alisema kuwa wenyeji wengi wanajaa baada ya idadi kubwa kupoteza kazi zao katika kampuni ya kukuza mananasi ya Del Monte kufuatia sintofahamu inayozingira kutiliwa saini upya mkataba wa kampuni hiyo wa kumiliki ardhi kwenye kaunti za Kiambu na Murang'a. Wakaaji wa Goliba Ward, hasa Kilimambogo location, tumekuwa na tukisukumwa na njaa sana, kwa sababu kama venye mnajua huko kwetu ni semi-arid area, na tena hasa na hiyo ugonjwa ya COVID-19 imewezesha watu makampu, watu washindwa na kuenda makazi, hata bari yenye tumewekewa watu wajeza kuwa kienda mabibarua town. Tena pia kuna shida kwa sababu ya hii zogozogo katika shamba la Del Monte, ambayo imefanya Del Monte waweze kusimamisha wafanyi casual laborers wengi sana kwa sababu hii mambo ya renio ya lease ya hiyo shamba yao. Kutoka Thika ya Mashariki, kaunti ya Kiambu, nikiripotia runinga ya TV47, mimi ni Wero Mwangi.